dada tunawasalimu jioni ya leo na tunaamini kwamba mko wengi tena ili muufuate mpango huu wa Impact 2020. mafundisho ya biblia washindi na zaidi ya kushinda na siku hii ya 1 tuna tunaheshimu taratibu zetu tutaimba na baada ya kuhimba tunaalika mchungaji gregare mbaya atoe wimbo wa kufungua mkutano wetu ombe bwana bwana mungu wetu ukahae mbinguni tunakuja mbele yako tuweze kunyenyekea ili tushukuru pia kwa sababu siku kwa siku bwana unatulisha kwa neno lako asante bwana mungu wetu kwa nafasi hii ya pekee ambayo umetupa tena jioni ya leo tuje tu na kunywa katika chemuchemu ya uzima utusamee dhambi utujaze na roho wako mtakatifu na uandae mioyo yetu kupokea tena neno nkuu neno ya uzima tunataka kukabidhi mtumishi wako pasta korali na mke wake karoline uweze kuwapaka upya ili kwamba neno lako katika mioyo midomo yao yaweze kuingia katika mioyo na kutuandaa kwa uokovu uanze nasi naumalize nasi jioni ya leo hii ndio hombi yetu ya imani katika jina la yesu kristo amina tunaacha nafasi kwa ajili ya kwaya wawezi kumtukuza mungu na baadaye tutafata mashauri ya afya na maisha ya familia

song mm -hmm.

leo tumepokea maswali mawili yani tu, ni, kwamba maswali yalikuwa mengi lakini leo tumechagua mbili sasa nikibatizwa swali la kwanza nikibatizwa mabadiliko gani yataingia ndani yangu? sasa kutakuwa badiliko gani mtu akiwa na tukio ya kuzaliwa upya baada ya kuzaliwa mara ya kwanza U ungeenda kuuliza watu wanaosafiri wakati unasahau kuenda ofisini mwa serikali kuuliza cheti chako cha kuzaliwa na pasakorali ametuambia kwamba kuzaliwa upya una maana gani na jana alitufundisha kuhusu ubatizo utakapomwamini yesu kristo utafanya nini baadaye na baada ya ubatizo ukiona kwamba hakuna badiliko lolote uelewe kwamba mtu ambaye ameishabatizwa anaamini kwamba ametoa maisha yake kwa yesu na anatii maagizo ya yesu kristu na unajua kwamba bwana akikualika lazima uweze kumtii unamtii sababu yeye ndiye bwana na neno lake linatufundisha hivyo Mtabatizwa mara ngapi swali ingine ubatizo mara ngapi ubatizo biblia nasema li kwamba ni mara moja tu lakini nawezekana pia kwamba baada ya kubatizwa unagundua kwamba maisha yangu haikukuwa vizuri hii ni ni mfano wangu mimi, mimi binafsi nilibatizwa lakini nilikuwa mtoto mchanga sasa wakati nikawa mtu mzima nika, wakisikia neno la mungu nikaguswa na kama wale wanaume ambao walibatizwa na yohana walisikia maubiri wakauliza swali tufanyeje sasa haiwezekani kubatiza mtoto mchanga sababu mtoto haja hana nafasi ya kusikia na kuamua kuamua na kutimiza yale ambayo amekubali hapo ndipo unaweza kukubali ubatizo lakini kama ulibatizwa kwa mahamuzi ya mtu mwingine hiyo sio imani yako na kuna watu wengine wana wanatambuka wanaruka moto hivi wanasema kwamba wamebatizwa biblia nasema kwamba ubatizo ni kuzamishwa majini na wengine wwanamiminwa ma, ma, maji tu kichwani ikiwa hivyo usi, usitangaze kwamba umeshabatizwa tayari lakini lazima kubatizwa kama yesu kristo alivyofanya mara moja na kuokoka na kubadilishwa sasa tuna tunataka kualika kwaya

We about the watazamaji na wasikilizaji wapendwa tunayo furaha nyingi tele kuona kwamba mumekaribiwa tena naamini munabarikiwa katika madha yetu zhaidi ya kushinda pamoja na mchungaji korali kama kawaida kabla ya kuwatolea fundisho yetu yaleo tunamwalika mama caroline korali kwa ajili ya maisha ya familia karibuni mama Caroline. na wasalimu jioni njema leo tunataka kuzungumuza mema tunaopata katika vinywaji vya maji Ma, kutumia maji kama vinywaji inatusaidia sababu tunaweza kuishi muda mrefu pasipo kula lakini ni vigumu kuishi pasipo maji watafiti wanatuambia kwamba wataalamu wanasema kwamba asilimia ah, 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 sabini ya mili yetu ina, inaungwa na, na mai maji ina, ni, ni, ni lazima sana katika maisha ya mtu sababu hata na mimea haina maisha pasipo maji hata na vidudu na wanaadamu na nyama zinahitaji maji na unagundua una unaweza kugundua kwamba ukitumia maji mengi na, na mkojo wako utakuwa na rangi kama maji hii ni ishara nzuri kwamba katika mwili wako unayo maji mengi ambayo inakusaidia kusafisha mwili kutoka ndani sasa ni nini kinachotokea wakati atutumie maji mkojo unakuwa na rangi njano na anaanza kunuka vibaya na hapo ni onyo tu mwili na kuambia kwamba endelea kutumia maji sasa itakuwaje kama mtu anakataa kutumia maji hebu elewa kwamba mwili wako utakauka na baadaye utaona viungo vingine vya mwili vinaanza pata shido shida zinakataa kutumika na baadaye ni kifo ndio maana tunahitaji kunywa maji sio mara moja tu au mara pili kwa siku lakini kuendelea kunywa mchana mzima sasa tunahitaji kiasi gani ya maji mtu mzima ni lazima angekunywa lita mbili za maji ambayo ni kama glase nane ya maji na wale wanaokaa katika maeneo ya joto -wana lazima wangetumia maji mengi ik kana lita ine za maji yani glasi ya 16 sasa ni wakati gani tunahitaji kunywa maji ni lazima maji ya kutumia maji wakati hakuna vyakula katika tumbo si vizuri kutumia maji wakati unapokula kwa sababu maji inasababisha chakula kukaa muda mrefu katika tumbu na inaweza kusababisha magonjwa ya, ya vidonda vya tumbu na, na, na ni vizuri kunywa maji asubuhi asubuhi unatumia glase mbili za maji na baada ya chakula cha asubuhi chakula cha mchana au ya jioni usubiri masaa mawili baada ya chakula na baadaye tena unatumia maji glase mbili je kuna tofauti katika kunywa kahawa chai au, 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 au soda ndio ni tofauti vinywaji haya kama kahawa na soda haziwezi kuchukua nafasi ya maji sababu chai kahawa na soda si vizuri kwa afya yetu inaweza kutupatia magonjwa na soda zinazo sukari nyingi sana na ninaweza kusababisha magonjwa na inaweza kusababisha kwamba mifupa yetu isiwe na uwezo tena maji ndiyo kinywaji nzuri bora kuliko zote sasa tutapataje maji safi unajua maeneo mengine unaweza kukunywa maji nyumbani lakini kuna watu wanaoishi katika nchi ambazo ni hatari kukunywa maji ya, ya mtaani unajua ma, uh, maji inaweza kusababisha magonjwa mengi isipokuwa safi tufanyeje ili tuwe na maji safi ukigundua kwamba huna uhakika kwa maji unaweza kuichamsha unaichemsha dakika kumi unaichamsha kwa moto ili umazi, uweze kuua magonjwa ndani ya maji na biblia inatuambia kwamba mara nyingi mungu alitoa maji safi kwa watu wake katika safari yao kutoka misri na mungu anaendelea kulinda maisha yetu anataka pia mahitaji yetu aweze kuitimiza biblia inatuambia na kwamba yeye anayotuonea huruma anawapa maji anawaongoza kwenye chemuchemu cha chemu maji katika isaya 49 fungu la 1i nauhakika kwamba wewe na familia yako mnatumia maji safi kila siku itakusaidia uwe na mwili nguvu na afya njema kama mungu anavyotaka asante sana kusikiliza ivi kesho jioni asante mama karoline kwa somo nzuri ambao umetubariki sana na somo letu ya leo tunakwenda wapi baada ya kifo ni nini kinato tutokea wakati tunapokufa je ni kwenda mbinguni jeanamu biblia itatushangaza leo kwa majibu yake sikilizeni nafuateni mchungaji alan orali na wasalimu rafiki zangu nataka niwakaribishe tena katika mikutano na tunashukuru kwamba mnapata nafasi ya kusikiliza neno la mungu jioni ya leo na jioni ya leo tutakuwa na somo ambalo lina changamoto nyingi kuhusu kifo naomba mungu kwamba atusaidie tunapojifunza somo hili tuweze kuifuata kama inavyofundishwa na biblia pasipo kufuata mila ya watu watu wanaenda wapi baada ya kifo Tuombe mungu bwana mungu wetu asante kwa neema yako asante kwa msamaha wa dhambi asante kwa amani yako na jioni ya leo tunakuomba neno lako laweze kutufundisha asante kwa kazi ya roho mtakatifu wanayetuongoza katika masomo yetu kwa jina la yesu amina mwaka wa hamsini kongo demokrasia ambayo ilikuwa kongo ya yaobi ilikuwa katika vita Ka hospitali ya daktari paul carson ilichukuliwa na mawasi wafanyakazi wali wengi waliuawa katika hospitali hiyo na d carson pia aliuawa wa. walipopata maiti yake siku chache baadaye walikuta kwamba alikuwa na agano jipya katika mfuku ya nguo yake na daktari alikuwa ameandika tarehe kabla kufa kwake aliandika amani la amani katika la ujehuri amani kukabiliana na kifo sasa dr carson alipata wapi amani kama hiyo je yawezekana mutu wana amani moyoni wake anapokabiliana na mauti na kifo inakuwaje wakati tunakabiliana na kifo kuna maswali mengi isiyokuwa na majibu kuhusu kifo ni nini kinachotokea baada ya mtu kufa anaenda binguni jianamu au anaangaika tu mungu anayo neno la kutufundisha kuhusu kifo kweli je biblia inafundisha nini kuhusu kifo biblia inayo inayo mafundisho halisi kwamba matumaini yetu katika swala la kifo ni katika, katika ufufuo ambayo yesu anatoa mmoja wa korinto 15 ni somo kuu la paulo kuhusu ufufuo anasema kwamba pasipo kufufuka hakuna matumaini hakuna siku za usoni kwa wakristo sikiliza inavyosema katika fungu la 16 18 maana kama wafu hawafufuliwi kristo naye hakufufuka na kama kristo hakufufuka imani yenu ni bure mungalimo katika dhambi zenu na hapo wao nao waliolala katika kristo wamepotea utaelewa kwamba mtume paulo anaongea kuhusu kufufuka kwa wafu kama matumaini ya wakristo kwa nini mtume paulo anasema hivyo sababu gani anasema hivyo lazima tungeelewa mafundisho ya biblia kuhusu kifo mungu alipoumba mwanadamu ilikuwa ni mapenzi yake kwamba watu waishi milele mungu alivyoumba adamu na hawa alipenda kwamba wawe vizuri na sababu mungu alipoumba alitazama kila kitu kilikuwa chema sana pasipo magonjwa asipo wasiwasi pasipo uzuni kabla adamu na hawa kuingia katika dhambi yawezekana kwamba ukumbuke maneno mungu alioambia wanaadamu mungu alimwagiza mtu katika mwanzo 216 na saba bwana mungu akamwagiza akisema matunda ya kila mtu ya, ya mti wa ya bustani waweza kula lakini matunda ya muti wa ujuzi wa mema na, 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 na mabaya usile siku utakapokula utakufa hakika sura ya kufuata hiyo ni ya uzuni nyingi sana katika mwanzo sura ya tatu ibilisi alitumia nyoka ili aweze kuongea na hawa akamjaribu aweze kumwasi mungu anapokula ile tunda iliyokataliwaawa eh, eh, akamwambia nyuka kwamba mungu aliwakataza wasitumie tunda la ule muti lakini shetani akasema Le... mtakufa hakika hapa tunaona uongo wa kwanza unayoandika katika biblia kuhusu kifo kuna maneno mawili yanayopingana mungu anasema katika mwanzo 217 siku takapokula matunda ya muti huo utakufa hakika lakini sura la tatu fungu la ine shetani anasema hakika hamtakufa familia ya kwanza iliamua kufuata sauti ya adui ndio maana kifo ilivaamia ulimwengu na maisha ya watu mungu akamwambia adamu katika fungu la tatu ta na, na nane nawe utakula mboga za kondeni kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa kwa maana wewe ni mavumbi wewe na wewe mavumbini utarudi huu ndio ufunguo ya ktuingiza katika siri ya kifo biblia inasema kwamba mungu angerudi mavumbini alipotwaliwa ili tuweze kuelewa usu, ukweli kuhusu kifo tungeangalia namna gani tulivyoumbwa katika mwanzo mbili saba inasema bwana mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi akampulizia puani pumzi ya uhai mtu akawa nafsi hai sikiliza biblia inasema mungu al, alipulizia mtu pumzi ya uhai na mtu akawa nafsi hai mimi nilikuwa mwanafunzi mbaya wa hesabu wa lakini ningewasaidia kujifunza hivi ukichukua mwili yaani vumbi unaongeza pumzi unapata nafsi hai au mtu hai yaani ukizidisha pumzi, una unaongeza una, kwa kwa mwili au, au, au mavumbi unapata nafsi biblia inasema kwamba mungu hake, hakuweza hakuingiza nafsi ndani ya mtu lakini wakati mungu aliunganisha mavumbi mwili pamoja na hewa akapata nafsi tunaweza kuchukua balbo hiyo ya umeme unachukua balbo ya umeme unaongeza umeme utapata nuru lakini ukikata umeme hakuna hakuna nuru utakuwa nini sasa wakati wa kifo kifo ni kinyume ya maisha kinyume ya uumbaji mubiri 12 fungu la saba inasema hivi nayo mavumbi kuirudia nji kama yalivyokuwa nayo roho kumrudia mungu aliyeitoa kwa maneno mengine mtu hai ukitoa uk, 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 pumzi unapata ma, maiti kifo katika, katika mwanzo mungu alitoa pumzi na hapa katika mhubiri mungu anatosha pumzi na ile pumzi ambayo mungu aliingiza pale mwanzoni wakati ya kifo hiyo pumzi inaondoka biblia inasema pia kwamba hata hata pumzi ya nyama zinatoka kwa mungu katika muubiri fungu la 19 na 20 kwa maana linalowatukia wanadamu linawatukia wanyama jambo moja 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 huyu anakufa na mwingine pia wala mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama kwa maana yote ni ubatili wote huenda mahali pamoja wote hutoka katika mavumbi na hata mavumbini hurudi tena sio kwamba ile pumzi ambayo inarudi kwa mungu inaendelea kuishi huko lakini ni pumzi tu hebu chunguzeni andiko ingine katika zaburi 46 fula tatu musiwatumainie wakuu wala binadamu ambaye hakuna wokovu kwake pumuzi yake hutoka na hurudia udongo wake siku hiyo mawazo yake yapotea mfalme sulemani alisema hivyo katika muubiri la tano na ya sita kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa lakini wafu hawajui neno lolote wala hawana ijara tena maana kumbukumbu kumbu lao limeisauliwa mapenzi yao na machukio yao na husuda yao imepotea pamoja nao mawazo yetu yote na hisia zetu zote yamekwisha katika kifo haya mafundisho ya biblia ni ajabu sana So, ungeaminije kwamba mungu wa upendo aweze kuruhusu waumini ambao wamekufa wawe mbinguni wanapotazama wenzio rafiki zao kuteseka duniani wangewezaje kuwa katika furaha hapo mbinguni wanavyoona hapa duniani watu wanateseka biblia inasema kwamba hawajui lolote hawajui lolote wamepoteza ufahamu ndio maana tisa fungu la kumi nasema lolote mkono wako utakalolipata kulifanya ulifanye kwa nguvu kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huku kuzimuni uendako wewe na inakubaliana tu na maneno ya zaburi zaburi tunga, zaburi anaposema wafu hawaende mbinguni zaburi 115 fungu la 17b sio wafu wamsifuo wa bwana wala wowote washukao kwenye kimya biblia iko wazi kwamba wafu wa msifu bwana na daudi napo, biblia inapoongea kuhusu daudi ambaye alikuwa mtu mkuu wa kutoa ibada aliandika zaburi nyingi biblia inasema nini kuhusu daudi je alienda mbinguni ili amsifu mungu huko mbinguni biblia inasema nini katika matendo 229 na, na 34 wanaume ndugu zangu muniwe radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu daudi ya kuwa alifariki akazikwa na kaburi lake liko kwetu hata leo maana daudi hakupanda mbinguni biblia iko wazi zaburi sita fungu la tano inasema hivi maana mautini hapana kumbukumbu kumbu lako katika kuzimu ni nani atakaye kushukuru huku katika biblia tunakuta mara mia nane neno nafsi au nafsi hai na hiyo neno nafsi haijawahi kutumiwa pamoja na neno isiyokufa neno kwamba nafsi isiyokufa sio fundisho la biblia ni mafundisho ya wasio amini maandiko yako wazi kwamba mungu pekee hapatikane na mauti kwa mfano 1 Timotheo 616 mfalme wa wafalme bwana wa mabwana ambaye yeye pekee yake hapatikane na mauti kuhusu mwanaadamu ambaye ni kiumbe ya mungu ma, maisha ya milele ni zawadi ambao mungu anatoa katika injili ya yohane 316 inasema kwa maana jinsi hii mungu aliupenda ulimwengu hata kamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele ule uzima wa milele ni zawadi ya mungu ambao tutapokea siku ile sasa ni vipi kwa wale wanaotenda dhambi nafsi zinazofanya dhambi hezekiel 18 fungu la 4 na ile la ishirini inasema hivi tazama roho zote ni mali yangu kama vile roho ya baba na, na, ni mali yangu ndivyo ilivyokuwa roho ya mwana roho ile itendayo dhambi itakufa ishirini roho inayotenda dhambi ndiyo itakayokufa marudio wazi katika biblia kwamba nafsi yaani mtu akifanya dhambi anakufa ndio maana mtume paulo anasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti nasikiliza wote wanatenda dhambi wanapungukiwa utukufu wa mungu kifo ni nini hasa biblia inafasilia ina neno namna gani neno mauti biblia inasema kwamba kifo ni kama usingizi mara nyingi katika biblia unakuta neno kifo inaonyeshwa ina, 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 ina kama kama kulala usingizi kwa mfano katika yohane ayubu 3:13 fungu la maana hapo ningelala na kutulia ningelala usingizi na kupata kupumzika zaburi fungu la 4. nisije nikalala usingizi wa mauti mmoja wa falme kumi basi daudi akalala na babaze akazikwa mjini mwa daudi daniele 12 la 2 tena wengi wao walalao katika mavumbi ya nji wataamuka wengine wapate uzima wa milele wengine haibu ya milele mafundisho yote ya biblia yanaonyesha wazi kwamba kifo ni usingizi hali ya kutofahamu chochote na watu watakaa katika hali hiyo hadi yesu atakaporudi aje kumaliza mateso ya dunia biblia inatwambia kwamba kuna tumaini mmoja tu ufufuo na matumaini ya ufufuo yanapita katika biblia paulo anasema kwamba kama watu wafuawafufuke na yani kristo pia hakufufuka lakini kristo alifufuka na kristo aliyefufuka ni ukweli halisi katika moja wa tesalonike 4:14 maana ikiwa twaamini ya kwamba yesu alikufa akafufuka vivyo hivyo nao waliolala katika yesu mungu atawaleta pamoja naye ufufuko ni matumaini ya wakristo kwa msiba wa kifo ikiwa wafu wameishafika mbinguni tayari sasa kwa nini kufufua watu wafu sasa ufufuo utakuwa na maana gani ikiwa watu wameenda mbinguni baada ya kifo ufufuo ni tumaini kuu tumaini lenye baraka kristo mwamini na tumeiona wazi katika yohana 11 siku moja yesu kristo na wanafunzi wake walipokuwa kando ya yordani wakapokea ujumbe kwamba lazare anaugua sasa wakakaa hapo tena siku ingine mbili na biblia anasema kwamba yesu kristo aliambia wanafunzi wake katika fungu la kumi na moja alisema nao kisha baadaye rafiki yetu lazaro amelala lakini nitakwenda nipate kumwamsha basi wale wanafunzi wakamwambia bwana ikiwa amelala atapona fungu la kumi na tatu lakini yesu alikuwa amenena kuhusu mauti yake hapo ndipo yesu akawaambia waziwazi lazaro amekufa fungu la kumi na moja yesu anasema rafiki yetu lazaro amelala fungu la kumi na yesu anasema yesu amekufa lazaro amekufa yesu analinganisha kifo na usingizi na yesu alifika hapo betania alipokaribia kijiji marta akamkaribia yesu kristo fungu la 11 nasema marta akamwambia yesu bwana kama ungelikuwapo hapa ndugu yangu hangelikufa alikuwa na haki fuua2 hivi sasa najua kwamba chochote utakao muomba mungu mungu atakupa yesu akamwambia katika fungu la 2 ndugu yako atafufuka sikiliza marte anajibu hivi na jua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho marta alimwambia yesu kwamba ninatarajia kuona rafiki ndugu yangu katika ufufuo siku ya mwisho sasa yesu alipenda kuhakikisha kwamba ile imani inaweza kutimizwa katika fungu la 2 yesu akasema mimi ndimi huo ufufuo na uzima yeye anaye niamini mimi atakapokufa atakuwa ata, ataku, ataku hai tena yesu akaenda mbele ya aka kaburi ya lazaro akasema waondoe linjiwe fungu la na, na, 43 na nasema naye akishafika akalia kwa sauti kuu lazaro njoo huku la Biblia nasema kwamba yule aliyekufa akaondoka aka amefungwa sanda miguni na mikono na uso wake amefungwa leso N na yesu akawaambia mfungueni mkamwache aende zake natakani waulize swali moja je lazaro angekuwa mbinguni kwa nini sasa yesu angemsumbua kumrudisha tena katika ulimwengu wa mateso fikiria lazaro angekuwa nasherekea raha kule mbinguni kwa nini kumshusha tena katika ulimwengu wa, wa, wa shida ingekuwa hivyo lazaro angetoa kisa cha mbinguni na kusema nayo uzuni kurudi tena huku biblia nasema kifo ni usingizi na wakati unakufa unazikwa kaburini unaposubiri ufufuo siku yesu atakapokuja mara ya pili lakini mtu mmoja anaweza kuuliza swali sasa wawezaje kuhusu ile ahadi ya yesu kristo kwa mwizi msalabani tunaonaje katika luka 2 yesualipotundikwa pale msalabani pamoja na mwizi na huyu mwizi alipotambua kwamba atafariki biblia nasema hivi katika luka in, e, isina, tatu. alisema ee hey, yesu nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako 43. yesu akamwambia amini nakwambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi watu wengine wanadhani kwamba yule mwizi aliingia hapo hapo mbinguni yepeponi lakini yesu mwenyewe hakwenda mbinguni siku hiyo biblia inatuambia kwamba siku hiyo ilikuwa ijumaa yesu aliizikwa na siku ya jumapili asubuhi baada ya yeye kufufuka aliongea na maria ambaye alikaribia kumgusa na kumshika akamwambia usinishike sijaenda mbinguni kwa baba yangu yohana 20:17 usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa baba hiyo ilikuwa jumapili asubuhi alikuwa hajapaa mbinguni kwa baba yesu hakuenda paradizo siku ya ijumaa elewe kwamba katika, katika lugha ya una, uyunani kiyunani hakuna hizo nukta watu waliotafsiri biblia waliweka koma kwa nafasi isiokuwa yake nawaza kuwapa mfano Na, nitawapa maneno mawili kwa, kwa skrini utaiona ni wakati wa kula watoto ya pili ni wakati wa kula watoto unaona tofauti na ukiweka koma kwa nafasi faa itakuwa ita na matukio mabaya sana unaweza kula watoto yesu akamjibu nami ninakwambia leo utakuwa nami peponi koma inawekwa nafasi mbaya lakini tuangalie kama iweka nafasi zuri yesu akamwambia inakuambia ukweli leo koma utakuwa nami peponi kuna tofauti ukweli huu nakwambia leo siku ya leo siku za usoni utakuwa nami katika paradizo kuna ndio tofauti tunayoona matumaini ya mkristo ni ufufuo ufufuo utakuwa siku ile kristo atakapokuja huu ndio ujumbe wa kutia watu mmoyo namna paulo alitoa kwa waamini wa kwanza katika mmoja wa tesaloniki 4ful1 lakini ndugu hatutaki msijue habari zao waliolala mauti msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini fungula 16 anasema hivi kwa sababu bwana mwenyewe atashuka mbinguni pamoja na malaika na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya mungu nao watashuka nao waliokufa katika kristo watafufuliwa kwanza ndivyo livo neno la mungu paulo anasema kwa, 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 kwa maelezo kamili mat, katika wakorinto wa kwanza Am, amsina, na, tano amsina, na moja nawaambia ninyi siri hatutalala sote lakini sote tutabadilika katika dakiko la mwisho kufumba na kufungua wakati parapanda wa mwisho maana parapanda italia na wafu watafufuliwa nasi tutabadilika paulo anatuambia namna gani tutabadilika amsina tatu, amsina tano maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika nao huu wa kifo uvae kutokufa basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika na huu wakufa utakavyovaa kutokufa hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa mauti imemezwa katika kushinda u, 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 mauti ni wapi uwezo wako na nguvu kwako yesu alishinda kaburi na sisi tunaoamini tunauhakika kwamba yesu ana uwezo wa kutufufua na ataifanya huu ndio injili kwamba yesu aliyekufa aliyekufa akazaliwa akaka, akafa akak, akaka, akafufuka atarudi ili wote wanaokufa katika kristo wawezi kufufuka hii ni habari njema hii ni habari njema kabisa kama dr carson alivyosema kwamba tunayo amani moyoni hata katika nyakati za hatari tunayo hakika kwamba hakika kwamba mungu ameahidi kwamba atafanya kwenye kaburi moja huko ujermani kuna kuna kaburi na, na juu ya hiyo kaburi kulikuwa maandiko ya ajabu sana na ilikuwa imefungwa na minyororo hiyo kaburi hiyo kaburi ilikuwa ya mwanamke mmoja ambaye hakuamini ufufuo lakini huyu mwanamke aliandika katika kitabu chake kwamba trafiki zangu mufunge kaburi yangu kiasi kwamba kama ufufuo itakuwa kaburi yangu isifunguliwe na kulikuwa maandiko kwamba kaburi hii hairuhusiwe kufunguliwa kwa namna yoyote ile sasa kumbe kuka, ka, mbegu ya, ya muti moja ikawa imeangukia pale ikaanza kuota na ikaanza kuingiza mizizi yake kwenye hiyo kaburi na naileipokua inakuwa kubwa inaonengezeka kuwa kubwa sasa hiyo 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 muti <coughs> ikavunja ika minyororo ya kaburi Kili, ilikuwa ni mbegu ndogo ikawa muti kubwa ikafungua hiyo hiyo kaburi La, de, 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 de uwezo ambao ulikuwa katika ile mbegu ndogo ni mfano ya uwezo wa ajabu wa neno la mungu ambao utaalika wote ambao wako kama makaburini atawarejesha wote wawe, wawe hai hata wale waliozama majini wote wataamka nawaambia kwamba kukosa imani haitazuia watu wafufuke ufufuo unafungua matumaini ya kwa watu wanaokufa katika kristo wakati hule utakuwa ni wakati wa ajabu sana usiofikiria kuona wale waliokufa katika kristo wamefufuka wameokolewa na wanaishi milele rafiki zangu matumaini matumaini katika marejeo ya yesu kristo ndiyo msingi imara ya imani ya wakristo ni jambo ya lazima kwamba yesu aliyekufa msalabani ili atulipie makosa yetu yule yesu aliyefufuka kutoka kaburini yule yesu ambaye anatuombea pale hema takatifu ya mbinguni yule yesu ambaye atarudi katika utukufu ni yule ambayo neno inasema kwamba yeye ni neno la uzima anayo uwezo ya kualika watu waweze kufufuka kutoka makaburini wale wanaokufa katika imani na jioni ya leo rafiki zangu kwa nini huwezi kuamua ukumfahamu yesu kristo ili umfahamu ule yesu ambaye anayo uwezo ya kuvunja minyororo ya kifo yule yesu anakunyosha mkono siku ya leo anabisha mlango wa moyo wako anakwambia nifungulie niingie hebu acha niingie moyoni mwako sababu ule moyo wako nasema kwamba ni mchafu yesu anasema subili nitaitakasa ikiwa ni chafu nitaitakasa kwa damu yangu ukiwa ni machafuko yako katika ule moyo wako nitarejesha kila kitu kwa usawa niamini nitakubariki yesu anasema nitakubadilisha nitakugeuza nitakuokoa ukifa nitakufufua ili uweze kuishi milele pamoja nami rafiki zangu jioni ya leo yesu Twitter. Ana Twitter ili tuweze kujitoa wakfu kwake ninaamini mahali unapokuwa wewe umeishaamua kutembea kwa uaminifu pamoja na ye katika yesu sababu ye ni uhai yeye ni uzima yeye ye ni amani katika kristo kuna ufufuo wa, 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 wa kifo tuombe mungu bwana wetu jioni ya leo tunakushukuru kwa sababu umetupa neno lako kutufunua wazi kwamba kifo sio mwisho lakini tunayotumaini ufufuo ni tumaini letu utakaotoa wote, kutolea wote wanaokuamini wakati utakapokuja mwanawako wapekee jioni ya leo tunaweka matumaini ndani ya yesu tunakushukuru bwana kutupa zawadi ya mbinguni zawadi unaotupa bila malipo asante kwa hiyo tunakubariki bwana na tunakushukuru moyoni katika kwa jina la yesu kristu amina rafiki zangu nawashukuru tena kwa sababu ulikuja naamini mulibarikiwa kwa maneno haya nawaalika tena kesho ili tuendelee na majifunzo ya neno la mungu mungu awabariki naomba mchungaji gregoire aje awe na neno ya kutoa kwa watu asante mchungaji jistn kwa ajili ya neno na tunashukuru pia familia ya pasta korali watazamaji wapendwa na wasikilizaji wetu naamini kwamba tumeliswa vizuri kila siku na leo tumejifunza kuhusu hali ya kifo na tunajua kwamba kifo ni mshahara wa dhambi na leo tumegundua ukweli halisi kwamba ni mabadiliko lazima tubadilishwe toa tu, tu maisha yetu kwa yesu tunapotoa maisha yetu kwa yesu tunaitwa pia kufa pamoja na yesu kristo ndiyo maana lazima tupokee ubatizo katika waraka wa rumi 6 fungu la tatu na nne inaandikwa hivi tulizikwa pamoja naye je unasahau kwamba sisi sote tuliobatizwa na yesu kristo ni katika mauti yake ndio tulibatizwa kwa hiyo tulizikwa tuli pamoja na yesu kristo kupitia ubatizo ili kwamba jisi hivyo yesu kristo alivyofufuka nasi vilevile tutembee katika maisha mapya rafiki zangu katika bwana baada ya kufuata mafundisho haya kwamba tutakufa na kufufuka pamoja na yesu kristo kupitia ubatizo unapozamishwa majini hiyo ni mfano ya kuzikwa na katika dhambi maisha ya zamani Ma, ma, uchafu wote na dhambi zote umeizamisha majini na ukiinuka wakati unatoka majini hapo ni mfano ya ufufuo umefufuka pamoja na yesu kuanza maisha mapya unaanza maisha ya utukufu pamoja na kristo utu wa zamani umepotea umeanza maisha ya mapya katika kristo ikiwa umeamua kufa pamoja na kristo kuachana na dhambi na uanze maisha mapya pia pamoja naye hapo mahali unapopatikana unaweza kuinua mkono bwana asifiwe bwana asifiwe kwa uamuzi wako na wale ambao bado wana mashaka ninawatia moyo kwamba mwamue sababu uokovu wako ni leo usikawie usi, usi, usi asante kwa wale wengine ambao wameamua ikiwa una mashaka na kutia moyo kwamba uokoe nafasi sababu ishara zote na dalili zimeonyesha mwisho sasa nehema ya mungu karibuni itafungwa ndio maana tunakualika uweze kujiunga na wengine ambao wamesimama kila mahali mnapokuwa bwana wabariki na jina lake sifa kwa ajili, ya, kwa ajili yenu ukiamua unaweza kutafuta kanisa la waadventisti lalanopatikana maeneo ya karibu na wewe tuombe baba tunakushukuru kwa ajili ya mioyo ya watu ambao wamejitoa kwako ili wawe wana wako wanapojiandaa kwa ajili ya ubatizo tunaomba baba huwasaidie neema yako iweze kuwafunika tunaomba hivyo kwa jina la yesu kristo amina